za fipa tu za on. Tukuniata Oza lipa ila chiroto. Kudungu sama gona kwanbo iki. Kusale Imwe Oda, oda, ni mchiri ya muno narami ronga imwai. Na mwisa karipa chiri ya pari kentu mfwe mirandofo ilea. Noti mfimu ambo kula asukana asukana. Mwleta kano kula, iwe, yo mapsu, mlekereko yu mfwemba, mlekereko. Iwe yo mapsu, bushe, uyu wala nila telefo kupanga show bushkububo mwine na iwe. Yeah, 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 yeah. Bushe yo yine mdala uya fumye mfufi ya buta, niwe ya nishina. Iwe, neko kutu settinga, tuwa likuwa takare mopawo mzambia, yo nishini wabo mopawo wakuisa. Makongole. Oh, ni wabo mopawo wakukongo. Uko bie. Sasa, what have you come to do in Zambia? Nothing. You were stop lying. Nothing, Kwisa. We have heard that now kwa show same date. No, you want to tell nothing, yo. Eh? What have you come to do in Zambia? Tuanga photo. Oh, kutuanga mafoto. Kutuanga mafoto na banani? Bana Zambia. Ah, mukituanga mafoto alafu iweje? Tusekamuke. Oh, musekamuke mungale api. Aicho kitu mzuri sana. Aicho kitu kiko bie. Iwe nomba yo mapsiwe. Waleto yukukoti ne nombero nchitenshi. Zato msiro. Kutina ingi shano mtu mmaseo zushirufie nyenangu chimo. Yes, I come. Hala. Nomba nchishi chikankalo cholifuwa ilu kumulonga mmaseo zi. Kanilanga mumenzo mwanga uzaona. But still yo maps, iyo kutu waisu shahiro zi stadium. No ya panga show, mushe chinshi ule mule shesha. Yolimba na fikao. Oh, kano. Kati enze kumina. Don't worry bro, I got you. Weye Koffi, sasa show yako hiko inaanza saa, hiko inaanza mda gani? Zero foot. Niambia mnaanza mwasubuhi mpaka magharibi haina haina kulala. Kwa hiyo niambia masaa yote haya mtakuwa mnasekemuka. Huko unasekemuka mubali. Sasa wewe Koffi mimi nisikilize. Hauwezi kufanya show same date with this man. Huyu ni mwenyeji, huyu anakala Mzambia, huyu ni Mzambiani, wewe Kongole. Hauwezi kutengeneza show yako msiku mmoja na huyu Mzambiani, wewe Kongole. Today is today. Today is today for what? Afimbe apoke, weye Koffi, awezu kupanga afimbe apoke na umu inewamushu. Uyu ya nakala wa Mzambia, uyu ni Mzambie, yuwe niwe mutula mutulafie. Elo iso landa ture, yocho ule chitila show, yoni afimbe apoke. Weye, weye, weye. Sasa, iko hivi. It's either you Koffi, utengeneze musiku nyingine. Uyu atengeneze nae musiku nyingine. Sitaki wote mutengeneze mkale musiku mmoja. Kama sio hivyo Koffi, uwe wike sako muno Mzambia. Oh, negotiation. Negotiation uko nataka nini? Ah, bolingo. Na mfofu alando ye. Ati mushitirefe bolingo. Ala weko apange deimbi. Tawko tempia, numba tuwala mzembele kashani. Weye Koffi, uyu anasema yuko na makuta, yuko na mafrange. Kwa hiyo, afanyeje? Fukama. Afukame. Na mfofu alanda. Ala tifukama. Nomba yoyo mapsinga wambo kukana. Ule tutunga ya tuwala sofa shani iliasi. Kankwebe kwe chintu. Uku kwa tomu tuwa ukuruwa vulamano. Chisendo kumukoshi. Iwe na kilida fiefyo fine. Batira ti mwikarapata lara mwina pashiti la fani. Iwe na kilida fiefyo tisoke. Tapari uwafya. Tukaini nishina ushwa mwina achievement of 4FY. Understand. Chawa manga wachita understand. Nomba fukama yoyo. Urombe fiyo uwelelo tisoke. Sorry. Good boy. Weyo Koffi memuona amefukama. Ameomba na msama. Nomba ndefu waya iwe umusu minisha ya lembe ilia ine date ya viki lwa kwa iba chaka paengesho. Iwe kapangobu shukubumbi. Ok Koffi, uyende mzuri, uyende mubie sana. Ukabala mkire kuma nyumba uko. Nomba yoye, yo maps. Ushe, chinchi uchobadete ile Koffi hapa. Don't know why. Oh, na yoye netawishi. Nomba ni chinchi chikankale uchobadefu waisha babantu. Barefu kukumona iwe anda, barefu kukuponya. Ala. Nomba, busheta beshi boko bati iwe fiu chita uchudi le chalo chesu cha Zambia. Ziba ziba. Awe, ngataba ishi bata pali wafia narabe eba kwe bati beshi. Because what you are doing it for our country. Eh? Na ifu inetuka kwa teko mtu mkuruwa pa murunga, babe nebare itabena Koffi Ngangwa, babe na Diamond ya wabeta. Usaka mana nararanda na vena.